Also guys, leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kudance, dance ambayo inaitwa dogo makwapa, na hii dance ni easy sana. Let me back up. So first thing you're going to do, you're going to takai. First you're going to start with the legs. The legs go like this. 1 2 1 2. Now you're going to go in the imkono itakuwa hivi. Unaingia 1 na miguu yote. 2 1 2. So nyuma na hapo ni vile vile. 1 2 1. Sasa unatena maestetiki, unaona, unanyonga 1 2. Nyuma mtu anapigaga bu maestetiki nini, unaona, anaonesha bu maestetiki. So, ndo vinye desi na kuwaga tu. Unapiga hivi. 1 2. Unaona hivyo nasogea mbele. Nasogea mbele. 1 2. Nasogea mbele. So, nitakwenda kuonesha original dance. Indo original dance. Dogo makwapa uu. Eleano tata. Iyonge beni okyo. Nale unuwa. Dogo makwapa uu. Makwapa.